Ulisikia kwa runinga nyinyi ya kwamba former vice president, former deputy prime minister, Honorable Musalia Mudavadi, ameangaishwa kabisa. Paka ikakuja, alipoenda Kakamega, machozi kamtoka, akasema, I am being forced, being coerced, being intimidated physically, emotionally, threats kuunga mkono ule mzee wa kitandawili akue rais wa Kenya. Na Kalonzo, rafiki yangu sana, jirani wetu, pia anaogopa kusema, lakini ameangaishwa usiku na mchana. Na nani anaangaisha hawa? Ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na wale marafiki zake. Na tunawajua, wanajitanga deep state. Sasa imekuwa bayana. It is now clear and can be confirmed that the next contest ya uchaguzi, the next contest for 2022 will be between the people's choice, the people's candidate, the leader of the hustler nation, William Samoei Ruto, versus the government and President Uhuru Kenyatta's project. Na sisi tugeomba wale tumekuwa kwa Jubilee, tumetishwa sana, ati tuunge huyu Raila mkono, tumekataa, wote tumekataa. Sasa vitisho imetoka kwetu, imelekewa kwa kina Mudavadi na kina Kalonzo. Tukitaka kuambia hao pia wakae kidete. Wasiogope, hii Kenya ni ya kila mtu. Sasa wakitishwa, waogope, watakuwa ni watu ya sangapi? Wasikuwe watu ya kuogopa, wakae vile sisi kwa Jubilee tumekaa, tumesema hii kinyang'anyiro, Wakenya ndio wataamua, na sio viongozi watatuamulia. Na tungetaka kufanyike vile kulifanyika wakati ya Rais Mustafa Mwai Kibaki. Rais Mustafa Mwai Kibaki alifanya kazi mingi sana. Simulifanyia rais ya kazi ya Rais Mwai Kibaki. Simuliunga mkono yeye hapa kabisa. Na siku yake ya kwenda nyumbani ilipofika, hakusukuma sisi, hakutuambia pahali tutaenda. Yeye mwenyewe alitoka polepole, akaenda kupumzika, akaenda na heshima yake.